hii budget sasa tuko nayo ile ambayo inasemekana ni mbaya. Wale wanasema ni mbaya, sisi tunasema ni mbaya kwa nini? Lakini sisi tukua tuwapele sawa, hii ndio mzuri sana kuliko zote. Kwa sababu ile shida tumekuwa nayo ya maji, kila wakati tukija kuomba kura tunasema tupewe maji. Hii budget imetupea maji, na hiyo maji imeshapata tendering na contractor ameshapewa barua. Sasa tunangojea tukupitisha hii budget, contractor akuja aende kaburu aje kuweka maji. Situpiga makofi. Na tukikosa kupitisha hiyo maji inapotea. Unataka ipotee? Hiyo maji niomba kutoka independence. Unataka ipotee? Hii budget iko na maji ya Mbeere South, iko na ya Mbeere South, imewekewa 250 million, tumeongeza hiyo ingine ilikuwa nimeomba 130 million, hiyo imekuja 380 million. Wale wanasema nienda nikapiga no, wanasema nienda nikatupe 380 million, ile tumekuwa na hii budget. Haya, barabara ya kutoka hapa Kilitini kwenda Kiambere tumeiomba miaka ngapi? Mingi sana. Na hii ndio bajeti ya kwanza imetupea hii barabara. Hii barabara yaweza kujengwa hapa kutoka Kilitini kwenda Kiambere. Ukisema niende nikapiga no, nasema niende hata hii barabara niseme stop, stop. Na vile tumeiomba miaka mingi, kila uchaguzi tupea hii barabara. Barabara ya kutoka na choka kwenda na chumiri, ukielekea Mkima, pia tumeiomba miaka mingi. Au vijana wenu, wanasema wanataka liboresha Kenya, waambie, wajue anaongea mambo mengi. Na wao wamesema watajitokeza Kilitini, atuanze kuchoma La Quinta, wakuja wachome Amazing Grace, waenda wachome CDF, tuwakimalize huko sasa wakute wakaye kwangu nyumbani. Uambie, mtu wakaye nyumbani kwao. Mbeere South iko sawa, na tumesupport mradi ya serikali, na tumesupport budget ya serikali, na hiyo bill, financial bill, ya 2024-2025, tumepitisha tukiwa watu wa Mbeere South. Naenda huko kusema yes, juu yenu. Tuko sawa? Asanteni sana. Kwa kila pahali sema Mbeere South, tumesema yes to raia na nasio pia 2020.